Assalamu alaikum ndugu zangu wa Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu zangu wa Islam anatuhadithia kuhusu mama yake Musa alayhi salam. Baada ya mama yake Musa kumweka Musa alayhi salam katika maji na kumwacha hajui anakwenda wapi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema asbaha fuadu ummi Musa farigha. Ukabaki moyo wa mama yake Musa alayhi salam mtupu. Ina maana moyo wa mama yake Musa alayhi salam ukabaki hautaji wala haushughulishwi na chochote isipokuwa mtoto wake au mwanaye Musa alayhi salam. Na hivi ndivyo unavyokuwa moyo wa mama unapokuwa ewe mtoto ni mgonjwa au umesafiri ukiwa mbali na macho yake mama yako, basi utakuta mama huyo hataji wala hakumbuki chochote isipokuwa mtoto wangu au mwanangu. Huyu mama ndugu zangu Waislamu ana nafasi kubwa kabisa, na wewe una nafasi kubwa sana katika moyo wake, lazima ujue hilo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ni nani aliyekuwa na haki zaidi kuna naye kimaisha vizuri, akasema sallallahu alayhi wasallam mama. Akaulizwa tena ni nani, akasema mama. Ni nani tena, akasema ni mama. Kisha baada hapo akasema kisha baba. Kwa hivyo mama ndugu zangu Waislamu, naona kwamba anaweza kutanguliza mtoto wake na kumkumbuka mtoto wake na kumjali mtoto wake na kushughulishwa na mtoto wake, hata kama itakuwa shughuli hizo itamshughulisha na mambo ambayo inamhusu yeye, kwa sababu mama ndugu zangu Waislamu hakuna kama mama. Ndio maana Waswahili wakasema ni nani au nani kama mama. Na kweli ndugu zangu Waislamu hakuna kama mama. Tufanye kazi ndugu zangu Waislamu, kulipo hii tuwaheshimu sana mama zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili tuishi nao kwa wema. Zingatia na fanye kazi na mkono kwa mkono hadi peponi.